Mimi naitwa Prophet Joshua Skali. Ni kutoka Dar es Salaam, okay. Tanzania. Kitabu cha Mathayo. Ndio. Yesu alisema ya kwamba manabii wa uongo mtawatambua kwa matunda yao. Okay. Sio matendo, matunda. Kwa matunda. Nafikiri waliona hata hapa nipo kuja kuhudumu. Ndio maana nilichotaka nikiweke sawa ulichokuwa unakisema cha nabii wa kweli na uongo na nguvu ambayo inatumika. Ndio. Nguvu inapokuwa inatumika ya Mungu halisi. Ndio. Wanadamu wanajua. Hata ungekuwa ni wewe mtangazaji, ndiyo, utajua kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa kweli. Ndio. Na unapokutana na mtumishi wa uongo, utajua kabisa huyu ni mtumishi wa uongo. Okay. Kuna utofauti. Ndio. Mtumishi wa uongo anakuwa na ujanja mwingi. Okay. Hata kama sio nabii ni mchungaji. Ndio. Hata kama ni mtume. Hata kama ni mwalimu. Ndio. Au muinjilisti. Ndio. Utamwona kwamba anakuwa na ujanja mwingi. Maanake wewe ni nabii wa ukweli. Mimi ni wa kweli. Wao waseme kwamba yule nabii toka Tanzania, okay, nabii wa kweli. Imekuwa mimi hata ukileta wagonjwa 10 wanaweza wakaondoka wote wamepona, au asipone labda mmoja, lakini mara nyingi wanapona wote. Ndio maana kichwa cha somo cha semina yote hii toka tumeanza kinaitwa nguvu iliyoko katika damu. Kama hivi wewe mtangazaji umelala tu, mtu anakuja usiku anakuloga, anakuwekea ugonjwa. Ukishaona kichwa kinauma, dawa zote zinakataa. Unakunywa zinakataa. Hilo tatizo sio la hospitali. Biblia inasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Unaposema jini, nyinyi sijui mnaita nini? Demon. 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 Yes. Kuna jini mmoja anaitwa Sharifu. Kwa sisi kule Dar es Salaam tunamuita Sharifu. Huyu ni jini ambaye huwa anakaa kichwani. Tumbo kama linakuuma na umetumia dawa na dawa, linatokana na mambo makubwa yafuatayo. Cha kwanza, kuna jini mmoja anaitwa Maimuna. Kuna wale watu wanakuwa na matatizo ya moyo. Ndio. Moyo. Kuna matatizo ya moyo, moyo kuvimba. Kuna jini mmoja ambaye huwa anaitwa Subiani. Huyo ndio jini ambaye huwa anakaa kwenye moyo. Unapoona mtu damu inakauka, anaenda hospitali anaongezewa ile damu haiongezeki. Huyu mtu anakuwa na shida ya Subiani. Subiani ni jini anayekunywa damu. Okay. Kwa hiyo watu wanaopungukiwa damu huwa akija kwenye maombi na omba, tunatoa ile jini anaitwa Subiani. Kuna watu wanaota mandoto yale mabaya ya kuota anafukuzwa na nyoka, ya kuota anafukuzwa na watu, okay, ya kuota anafukuzwa na manyama makubwa polini. Okay. Yote hayo huwa tunaomba kwa sababu zile zinakuwa ni nguvu za wafumu na walozi. Okay. Sasa labda niweze kusema kwamba wewe ambaye unanitazama saa hii na una hayo matatizo na unataka Mungu aweze kukutoa kwenye hilo tatizo, cha kwanza kabisa niweze kusema ya kwamba fumba macho, niweze kuomba na wewe. Hito ni hatua ya kwanza kabisa. Mungu huwa anahitaji utulivu. Fumba macho niweze kuachilia, na Mungu huwa anagusa popote. Kumbuka hata kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja, kuna mtu mmoja ambaye Yesu alisema, aliambiwa haustahili kuja chini ya dali ya nyumba yangu, sema neno huko huko na mtumwa wangu atapona. Na aliposema akapona. Na mimi nakwenda kutuma maombi ambayo ni neno la Mungu, nitakukuta hapo hapo ulipo, nitakuombea na hilo tatizo litaondoka. Utaona tayari ugonjwa umeondoka. Kama umeshafumba macho, mimi nakwenda kuomba. Baba, katika jina kula Yesu Kristo, ninavunja kila nguvu za giza, kila urozi na uchawi, kila ufumu, na haribu kila uganga wa kienyeji, kila nguvu ya maumivu ya tumbo, majini ya kila aina yaliyokuwa yamekushika, ninayaharibu na kuyakamata, ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto kila sehemu, moto naachilia moto kwenye kifua, moto kwenye miguu, moto kwa kila mgonjwa wa kansa. Wewe uliyeko hospitali, ninavunja huo ugonjwa na uharibu huo ugonjwa na uteketeza, na kuamuru uinuke kuanzia sasa, upone kuanzia sasa. Wewe uliye kilema, nafunga roho ya kilema kuanzia sasa, sio mlemavu tena, unayetembelea magongo, wewe ambaye husikii vizuri, nafungua masikio yako, ambaye huwezi kuona macho, nafungua macho yako, ninakuweka huru kuanzia sasa. Natangaza uzima na ushindi kwako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Project yetu kwa mbona jewe ni no munsi na jengaha ni kuri UPC Kigobe no muri buka twageze gukora ni kiganiro no mu prophet mu prophet no muhanuzi yitwa Albin, aho yatubwiye yuko Yesu yabaye muri Tanzania mu bice by'ibiyaga bigari za Bujumbura ndo puto Adam. Rero no munsi nahise ngo kuza nagarutse ngaha kubera barafise igikorane mu Kiswahili na kuaganiriza. Ni tamasha.
Kongamano. Kongamano. Mm. Okay, wako kongamano. Na kongamano la siku la siku saba. Siku saba. Hiyo kongamano ina Sio hiki tanivuruga kidogo lakini kongamano linahusu nini? Linahusu nini bwana? Kongamano ndio. Linahusu linahusu watu kuja kanisani, ndio. Kuombewa, ndio. Kufunguliwa, ndio. Kupona magonjwa, ndio. Naona? Yani ki, tunasema kwamba ninyi Warundi mnasema ngwara, ngwara. Okay. Unaona kwamba watu wote wanaokuwa na magonjwa, ndio. Shida mbalimbali, ndio. Kutoka maeneo mbalimbali ndio. Waweze kufika, waweze kuombewa, ndio. Waweze kupona. Okay. Tumeandaa hii ni kongamano kwa ajili ya masengesho. Okay. Na ndio maana hata kwa redio nilikwenda redioni, okay. Tukaweza kualika okay. watu Buja FM Radio, okay. Tukawaambia kwamba tunaanza ili tulianza toka siku ya jana. Okay. Na leo tulikuwa tunaendelea nayo. Okay. Sasa watu wenye wenye uko mgeni, tulipenda ujifahamishe kwa watu ambao wanatufuatilia, niko naongea na nani, ni mchungaji gani au ni prophet nani, sijui ni wajua tu wafahamu. Ah, okay. Na kwenye ulitokea. Okay. Mimi naitwa Prophet Joshua Skala. Ni kutoka Dar es Salaam, okay. Tanzania. Tanzania. Na sasa hivi ni mara ya pili nakuja. Mwaka jana tena nilikuja, nilikuwa hapa mwezi kama huu. Okay. Kwa hiyo kuna wengine watu wa Burundi hapa wananijua na wapo wengine hawanijui. Okay. Ni kipi kilifanya ili kunakuja kwenye ukaamua kuja kwa hii kanisa? Hii kanisa nilialikwa na Prophet Albin. Okay. Prophet Albin aliweza kunialika kutoka Tanzania. Ndio. Akasema niweze kuja. Na nilipokuwa nimekuja mwaka jana, akawa amependa na mwaka huu nije tena. Okay. Akanipa mwaliko na mimi nikaweza kuja. Okay. Uliweza kuja hapa. Ni na sisi sikia na wewe ni prophet. Ni kipi kitu kilifanya yeye akualika? Kwa mwaka jana ulikuwepo. Kivyake yeye ni sababu gani zilifanya akualike tena, na wewe ni kipi kilifanya na wewe tena urudie? Yaani Paule uraisi ya kufanya yeye akualike na wewe tena muitike tena urudi. Alipenda. Alipenda. Unajua nataka ile mfanaso asemaga temwanyaje. Temwanasho. Yaani unasemagaje? Ushuhuda. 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 Kwa Kiingereza testimony. Yeah, yenye ilisababisha kuanzia kwa mwaka jana hadi leo naalikwa. Hadi leo naalikwa tena. Ndio. Okay, mwaka jana watu wengi sana walipona. Ndio. Unajua nilipokuja nikafanya ile kongamano, okay. Ilikuwa ni siku 14. 14. Wiki mbili. Ndio. Sasa walipona watu wengi sana. Ndio. Wakafunguka watu wengi sana. Ndio. Waliokuwa na magonjwa ya kansa, pressure, kisukari, nakumbuka kuna watu waletwa hapo walikuwa hawawezi kutembea. Ndio. Wakawa nimeomba Mungu akawasaidia wakatembea. Ndio. Sasa toka nimeondoka nimerudi Tanzania, ndio. Nakumbuka pastor amenitumia karibu mara Albini, Prophet Albini amenitumia karibu kama mara tatu amenitumia message ya kunialika, nasema kwamba watu hapa Bujumbura wanataka urudi tena. Ndio, ndio. Ni kwa sababu watu wengi waliweza kupona mwaka jana. Mungu aliwaponya watu wengi, aliwasaidia watu wengi. Hicho ndio sababu. Watu walipona kwa nguvu gani? Nguvu za Mungu. Nguvu ya Yesu. Yesu Kristo. Okay, kivipi sasa? Tunaona hapa kwa watu mwai siku za mwisho imani inakuwa ni finyu kidogo. Inakuwa finyu. Nataka sasa explain watu waelewe hiyo nguvu ya Yesu unaitoa wapi, inatoka vipi? Au sio wale wa wanasema Biblia kipindi cha mwisho wa nabii wa uongo. Unajua na uko na profeti ni nabii? Profeti ni nabii? Profeti ni nabii. Ni nabii? Wewe ni nabii, umesema tena nabii na nabii nani? Nabii Joshua ndio. Unajua na maandiko nasema kama siku za mwisho patakuwa manabii wa uongo na watafanyaga miujiza. Ndio. Sasa nataka tufahamu kidogo kwa wengine wanatufuatilia ili waelewe ile power, ile kuponya watu inatokea wapi. Kuponya watu hauwezi ukatofautisha. Ndio. Nabii wa uongo na wa kweli. Ndio. Hauwezi ukatofautisha. Ndio. Isipokuwa kitabu cha Mathayo. Ndio. Yesu alisema ya kwamba manabii wa uongo mtawatambua kwa matunda yao. Okay. Sio matendo, matunda. Kwa matunda. Okay. Yaani matunda, tunda ni tokeo la mti. Ndio. Mti unazaa matunda. Ndio. Kwa hiyo sio kwa matendo. Ndio. Na nafikiri waliona hata hapa nilipokuja kuhudumu. Ndio maana nilichotaka nikiweke sawa ulichokuwa unakisema cha nabii wa kweli na uongo na nguvu ambayo inatumika. Ndio. Nguvu inapokuwa inatumika ya Mungu halisi. Ndio.
wanadamu wanajua. Hata ungekuwa ni wewe mtangazaji, ndiyo, utajua kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa kweli. Ndiyo. Na unapokutana na mtumishi wa uongo, utajua kabisa huyu ni mtumishi wa uongo. Okay. Kuna utofauti. Ndiyo. Mtumishi wa uongo anakuwa na ujanja ujanja mwingi. Okay. Hata kama sio nabii ni mchungaji. Ndiyo. Hata kama ni mtume, hata kama ni mwalimu, ndiyo, au mwinjilisti, ndiyo, utamwona kwamba anakuwa na ujanja ujanja mwingi. Ndiyo. Asa wanabii wa kweli wanakuwa hawana ujanja ujanja, hawana tabia zile mbaya. Ha, tunasema sisi kanisani michanganyo. Ndiyo. Wanakuwa ni watu ambao hawana mchanganyo. Ndiyo. Ni watu wa maombi. Ndiyo. Ni watu wa kufunga. Ndiyo. Ni watu wa kumlilia Mungu. Okay. Ndiyo, ndio tofauti. Ndio tofauti. Ndiyo. Manake wewe ni nabii wa ukweli. Mimi ni wa kweli. Okay. Na mimi huwa sipendi mimi niseme ni wa kweli. Huwa nataka watu wenyewe waone waseme wao. Watu wao waseme. Wao waseme kwamba yule nabii toka Tanzania, okay, nabii wa kweli. Tangu lini ulifahamu ulijikuta kama uko na hicho, nafikiri ni kipaji, kwa sababu ni hicho kipaji cha unabii. Una mdo apata aje na unakuta uko na kipaji cha unabii na una kipaji cha kuponya? Mimi nilianza mwaka 2006. Ndio. Mwaka 2006 toka hapo nikawa tayari ni Mungu ameanza kunitumia. Alianza kunitumia kidogo kidogo. Ndio. Sio kama sasa hivi hivi unavyoona. Naweza nikamwambia tu mtu kwamba hilo tatizo lako umepona na kweli akiangalia tayari limeondoka. Hapana, hapo zamani nilikuwa yani Mungu ananitumia kidogo kidogo sana. Naweza nikaombea mtu asipone. Nikaombea watu 10 akapona wawili. Kwa hiyo ikawa inaenda hivyo mpaka nikaja baadaye ikazoeleka, Mungu akaniongezea. Kwa kadri nilivyokuwa nazidi kuomba, nilivyokuwa nazidi kufunga, ndivyo ile nguvu ikawa inazidi kuongezeka, na hata sasa imekuwa mimi hata ukileta wagonjwa 10 wanaweza kuondoka wote wamepona, au asipone labda mmoja, lakini mara nyingi wanapona wote. Kwa hiyo hiyo ilianza kuanzia mwaka 2006 pale ambapo nilikuwa nimempokea Yesu, nikawa nimeokoka, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Okay. Ndio. Ni kipi sasa kinaweza kufanya ili watu waje kwa wingi kitu kwa kwenye hii nani mshisha fast kunga kwanza hii ina mpaka sasa hivi tulianza jana, mlianza jana, leo ilikuwa ni siku ya malaya. Okay. Kesho utakuwa siku ya tatu. Siku ya tatu. Sasa ni kipi sasa kinaweza kufanya ili watu waje kupata hiyo mafuta hiyo? Kitu ambacho kinaweza kufanya. Ndio. Kwanza ni watu waitikie mtikio. Okay. Niweze kusema watu wa Bujumbura, watu wa Kanyosha, yeah, watu wa kutoka mikoa mbalimbali milimani na maeneo yote, watu wa Kigobe. Ndiyo. Waweze kuja. Ndiyo. Hiyo tu kwanza kuja ni hatua ya kwanza. Ndiyo. Ya kuweza kukutana na Mungu. Okay. Na Mungu akaweza kufanya miujiza. Okay. Lakini hatua ya pili ni watakapokuwa wamekuja wawe wasikivu kwenye mafundisho. Ndiyo. Wawe watulivu kwenye mafundisho. Ndiyo. Kwa sababu neno ndio linalosababisha mtu aweze kupata muujiza. Ndiyo. Kwa hiyo tunaanza na mafundisho. Atakapokuwa amepata mafundisho vizuri, ndiyo, basi baada ya hapo namfanyia masengesho. Okay. Masengesho lazima apate ule miracle. Ndiyo. Ujiza lazima apati. Okay. Ndiyo. Mwa hizo siku saba, nani hiyo siku saba, maandiko gani ambayo tunatumia? Natumia kama msingi wa msingi wa seminar. Ni wa seya. Tunatumia maandiko ya kutoka kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 9 hadi wa 12. Ndio. Kwa habari ya Kaini na Habili, Kaini alivyomuua Habili, alafu ile damu ikawa inalia. Ndiyo. Na ndio maana kichwa cha somo cha seminar yote hii toka tumeanza kinaitwa nguvu iliyoko katika damu. Ndiyo. Nguvu ya damu, nguvu ya damu. Okay. Au power of blood. Ndiyo. Yani hiyo damu sio ya Yesu tu. Yani damu hapa tunachambua damu mbalimbali. Kwamba damu ya mtu, kuna wale wanakwenda kwa wafumu, kwa walozi, wale wanafanya wanatoa kafara. Kuna watu wanatoa kafara. Ile damu tunaielezea jinsi ambavyo inakuwa na nguvu ya kwenda kuwaasili watu ambao hawana hatia. Hauna hatia. Wewe kama hivi, wewe mtangazaji umelala tu, mtu anakuja usiku anakuloga, anakuwekea ugonjwa. Unaona? Kwa hiyo tunafafanua zile damu. Kwa hiyo kuna damu mpaka za ndege. Ndio maana unaona kuna watu wanaenda kwa wafumu, kwa walozi, kwa wachawi, kwa waganga kule. Anaambiwa leta njiwa.
Unaona akiambiwa kuku nyeupe. Au leta kuku nyeupe. Basi akileta ile damu ikichinjwa yule mganga anasemia maneno. Akishasemia maneno ile damu inaendelea kuongea. Sasa inapokuwa inaongea katika ulimwengu wa roho yule mtu ambaye walikwenda kumsemea yale maneno anaanza kupata matatizo. Anaanza kupimba tumbo au anapata kansa. Kama walimsemea apate pumu anapata pumu. Kama miguu wake moto inaanza kuwaka moto. Kama ni kichwa kile kinauma bila kupata kupona kwa dawa kinakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tunafafanua nguvu iliyopo katika damu, power of blood. Hilo ndio somo nimeanza nalo kutoka jana na leo nilikuwa nikifundisha na kesho nitakuwa nafundisha na watu tumeshaanza kuombea na watu wameshaanza kupokea tayari milako. Jana na imani yako. Ehe. Kuna mwenyeka anatupata. Saa hizi amekaa sehemu iko na simu yake. Wala iko nje ya nchi, wala iko Tanzania, wala iko wapi. Nataka kitu kwa mwenye iko hapa kimfanye aje. Wala kwa mwenye iko mbali kimfanye aseme kabisa huyu nabii abarikiwe amenifungulia. Yaani uchangie hii neno la kusema neno la nani? Yaani uchangie yaani uchangie ndio nini tena ile neno. Uchangie ile nini? Neno hilo la nani? Na hizi siku saba. Siku saba hii nguvu ya damu. Hii nguvu ya damu. Yaani kwa distance. Pako mwenye yani kwa ule mwenye iko ajua aelewe kama uni nabii wa ukweli kabisa. Ndio niko nataka sasa kama ni kitu chenye unaweza kuchangia naye hapa kupitia hapa kwa kamera. Kutokea na imani yako kwa sababu uko na imani kuna mwenye kana tufuata pako na sisi hapa. Nataka sasa neno lako liguse ule mwenye kana tufuata. Sijui kama hapo nimejieleza Kiswahili mtanisamee. Yaani sumbua. Kwa hiyo ni kama vile tu niweze kuhubiri kwa kifupi. Kwa kifupi mhubiri ule na power effect. Okay. Chenye nahitaji sana sio tu kuhubiri. Ni ile effect ya mwenye ikana kama mimi niko na imani. Yenye utatangaza wewe hata mimi ataniguse. Ila pako nataka mimi atanigusa yenye utatangaza. Atanigusa kabisa kwa sababu kila mtu akosagi maumivu fulani wala akosagi tatizo. Tatizo. Kila mtu anakuwa na ngwala fulani. Na ngwala fulani ndio sasa. Sasa hiyo sasa tuichangie si mimi na unyo kwa natufuata. Wanaotufuata. Ndio. Kaka pekee. Nimefaa kipindi na nabii. Alpe. Akanambiaga eti akasema kwa kipindi eti tushike maji ndio na chumvi tunao tapata franga. Nilipata franga nikatoa fungu la 10. Hapo nafikiri unakuna nielewa nataka nini sasa. Hapo nakwenda. Aha. Ndio sasa nafikiri hapo nimejieleza tu Kiswahili wangu natusumbua. Aha, ni kweli. Ndio sasa. Hapo nimeelewa. Ndio. Niweze kusema kwamba watu tofauti hata wewe mpenzi unayenitazama sasa hizi una shida fulani. Ndio. Unaweza kuwa na shida fulani. Ndio. Lakini ngoja niweze kufafanua kidogo kwa habari ya shida ambayo inakuwa inakufuata na namna gani ambavyo tunaweza tukaiondoa au Mungu akaweza kuiondoa. Kwa mfano leo naongea hapa kuna mtu ananisikiliza ambaye anakuwa na shida ya kichwa, ametumia dawa hakuna kupona. Dawa ukishaona kichwa kinauma dawa zote zinakataa, unakunywa zinakataa, hilo tatizo sio la hospitali. Biblia inasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Hilo linatakiwa alilete kwa Mungu. Na akileleta kwa Mungu, nini ambacho kinafanyika? Maarifa ni haya. Ukiona mtu anakuwa na tatizo la kichwa, alafu kichwa hakipati dawa, akiponi kwa dawa, ile tatizo linakuwa linatokana na jini mmoja. Tunaposema jini, nyinyi sijui mnaita nini? Diamond. Yes. Kuna jini mmoja anaitwa Sharifu. Kwa sisi kule Dar es Salaam tunamuita Sharifu. Huyu ni jini ambaye huwa anakaa kichwani. Akisha kaa kichwani, unaweza ukatumia dawa na hakuna kupona. Kwa hiyo huyo jini ukija mimi naomba tu kwa dakika chache anaondoka. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa na matatizo ya tumbo. Tumbo. Wamama wengi leo wana matatizo ya tumbo. Tumbo kama linakuuma na umetumia dawa linatokana na mambo makubwa yafuatayo. Cha kwanza kuna jini mmoja anaitwa Maimuna na jini wa pili anaitwa Mahaba. Hawa ni majini ambao wanaharibu sana matumbo ya kina mama. Na huyu akishakaa kwenye tumbo mama anaweza akapoteza mwelekeo wa siku zake. Ukakuta zile siku zake haziendi sawa au hapati kabisa. Lakini kitu kingine anakuwa na tatizo lingine la kiuno. Huyo mama anakuwa na tatizo lingine la kiuno. Lakini tatizo lingine huyo mama utaona hata kwenye ndoa yake kunakuwa kuna changamoto, kuna magomvi. Kuna magomvi yasiyoisha kwa sababu linalowapiganisha ni lile jini. Lile jini Mahaba na huyu wa pili nimesema Maimuna.
Lakini ni kueleza kitu kingine, kuna wale watu wanakuwa na matatizo ya moyo. Ndio. Moyo. Kuna matatizo ya moyo, moyo kuvimba au kwa, moyo kuwa damu moyo kwenda mbio. Kuna jini mmoja ambaye huwa anaitwa Subiani. Huyo ndio jini ambaye huwa anakaa kwenye moyo. Huyo ndio jini ambaye analeta shida kwenye moyo. Lakini kuna wale ambao pia wanakaukiwa damu. Damu inakuwa inakauka. Ndio. Unapoona mtu damu inakauka, anaenda hospitali anaongezewa ile damu, ile damu haiongezeki. Huyu mtu anakuwa na shida ya Subiani. Subiani ni jini anayekunywa damu. Okay. Kwa hiyo watu wanaopungukiwa damu huwa akija kwenye maombi na omba, tunatoa ile jini anaitwa Subiani. Okay. Na yule mtu tayari ile tatizo la kuumwa damu, la kukauka damu linakwisha kabisa. Okay. Kwa hayo tu niliyoyasema ni machache, lakini labda niweze kuzungumza pia kwa hata zile ndoto mbaya. Kuna watu wanaota mandoto yale mabaya ya kuota anafukuzwa na nyoka, ya kuota anafukuzwa na watu. Okay. Ya kuota anafukuzwa na manyama makubwa polini. Okay. Yote hayo huwa tunaomba kwa sababu zile zinakuwa ni nguvu za wafumu na walozi. Okay. Sasa nabii, inawezekana watu kwaombea kidogo ili waone muujiza, kwa sababu usipomsema kama au tunawaombea najua ni ili wapone ni imani yako na yao. Haijalishi kuna kanisani au yuko kule. Ndio nilikuwa nataka. Okay. Ushatangaza majini yote, sasa nilikuwa napendelea na ndio tata mwezo matatizo pako zeniko nazo tena mimi. Nataka tu ili tumalizie tu kwa hiyo wewe ushaelewa na mwenye watakuja hapa unyakuwa na hayo matatizo yote najua watatoka hapa meisha. So nataka sasa kule mwenye iko pale sasa kama unamwombea kidogo ili hayo matatizo aishe na ikiwezekana akuje tena kutoa ushuhuda hapa kama matatizo yake alikuwa nayo baada ya kupata maombi alifika naishi. Ndio. Okay. Sawa. Labda niweze kusema kwamba wewe ambaye unanitazama sasa hivi na una hayo matatizo na unataka Mungu aweze kukutoa kwenye hilo tatizo. Cha kwanza kabisa niweze kusema ya kwamba fumba macho, niweze kuomba na wewe. Hito ni hatua ya kwanza kabisa. Mungu huwa anahitaji utulivu. Fumba macho, niweze kuachilia na Mungu huwa anagusa popote. Kumbuka hata kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja, kuna mtu mmoja ambaye Yesu alisema, aliambiwa haustahili kuja chini ya dari ya nyumba yangu. Sema neno huko huko na mtumwa wangu atapona. Na aliposema akapona. Na mimi nakwenda kutuma maombi ambayo ni neno la Mungu. Nitakukuta hapo hapo ulipo, nitakuombea na hilo tatizo litaondoka. Utaona tayari ugonjwa umeondoka. Kama umeshafumba macho, mimi nakwenda ku Baba katika jina kula Yesu Kristo, ninavunja kila nguvu za giza, kila urozi na uchawi, kila ufumu na haribu kila uganga wa kienyeji, kila nguvu ya maumivu ya tumbo, majini ya kila aina yaliyokuwa yamekushika, ninayaharibu na kuyakamata, ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto kila sehemu, moto naachilia moto kwenye kifua, moto kwenye miguu, moto kwa kila mgonjwa wa kansa. Wewe uliyeko hospitali, ninavunja huo ugonjwa na uharibu huo ugonjwa na uteketeza, na kuamuru uinuke kuanzia sasa, upone kuanzia sasa. Wewe uliye kilema, nafunga roho ya kilema kuanzia sasa, sio mlemavu tena, unaitembelea magongo. Wewe ambaye husikii vizuri, nafungua masikio yako, ambaye huwezi kuona macho, nafungua macho yako, ninakuweka huru kuanzia sasa. Natangaza uzima na ushindi kwako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Amen. First. Amina. Nafikiri hapa cha kufuata ni ushuhuda. Ndio hizo anaitaka. Ni ushuhuda. Ni testimony. Testimony. Amina. Safi sana. Yaani watu wakutana ni hapa hapa. Amina, amina. Yaani atakuja sijui kama una address, kupana address. Kupana sehemu kwenye watakuta ili watoe ile ushuhuda. Aha, hapa Kigobe hapa, kanisani. Hapa kanisani. Pentecost Church. Okay. Okay. Sasa so, Tanzania napo ni kanisa gani tena kule? Kule Tanzania natumika katika kanisa linaitwa Trinity Church, yani Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Yes. Unaweza unaona dunia ya kisasa iko kiganjani, ndio nimesema. Sio kama hiyo kanisa, unaweza kuwa pako mko na ma platform ambayo mnatiaga vitu ili watu wapate ushuhuda wa nani zako. Hapana, kwa hapa bado hatuja nani, ndio tuko kwenye mipango ya kuweka kwenye ma YouTube. Sasa hata na Albin ashaanza. Albin alishaanza. Asha, fursa na wewe sasa inabidi ndio tu. Na uanze unaona neno la Mungu. Hata wanapokuwa hapa wanapata matestimony. Nakushukuru sana kwa muda wako. Ubarikiwe sana. Amen.